efivyo breeze nibona rikitiro kupitana konso kuna pitana kwesho kufwaya kakisoto akalikoti niwebo nebo kusanga ama nebo kukupapa kukupatapo ne tapo masangra toni hapo hivi ndefu afyo webo na nebo ninga ndatwika le babiti tukale kwa taba bari kupere ile mpia inalaisha abari mpela yari kwene ndefu kuluka kwe mishishi shingeyo ka 50 chemwe 50 tapapo watatapapo wafika indiko etaba nikaba bankinga kani ba chemi sampala baleta fempia kani baleta nebongeza nkakupe tawfiro le chula webo nebo ndebo mbira webo ulishi umwana kashu weme nga we warafwai kwa tumishi ke so ni nsimwe iwe nani hilishani ebu kulobyo. You are stupid. Now you should have done that. Now you see why? You are not going to be done. You are not going to be done. Hey, you are busy. You are swine. Nish, nice to see you. Now start. Hi. What is your situation? What is your situation? So which means what is your situation? No man has managed to see you. No, no, no. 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 No, no, just no, na sumi na tafuvi na baichi. Some town we are dealing with school. Can you come over? I have a posha. How much baichi? The canon kurande. Kurande fishy. But only in the valley for here, bakai. So hey. You too. Ima babiri mu. From today, shavu kula mbona basi pamoyimu. Otherwise, inga nami mona. You are. Shire fuck mi fumia pacharo baichi mu. Nindo. Unka pita. Nindo. Pacha boy we fish. Unka mi pita. In fact, Iwe, now I'm paying 48 hours. I don't want to see you, none of the two of you. Never boy can come here and come to school and speak English. Nene follow you. Kwa chwala konso kuba English. Now come fuck. Di kwa tenchinga dari mama garden. Avani kebara mukushemi sampala mutown. Di nempia ne one five. Yeah. So na mwebo tumulivala. Baka saka mulivala lumena mwebo. Nebo nene follow you. Wenga lingana ne. Wana bala lumefi baboneka. Baboneni. Kani firo ndefi ngodi fui. Iwe. Tishuliwe. Ndo nene. Tishulinga ne pona wewe. Bala lumia. Mwebo mwetwala lumia. Oh, tu ne wonda kama na ngati ni six. Wevo, ne ukupela for 8 hours. Wevo kasa katia pori mwana lume. Wevo mwivala lume mwevo. Wana sinde boneka, wana sinde boneka. Iwe, wevo wenga tini. Hatiwa follow, follow kuli. Kani fironde fiongori fui. Baite, wevo. Ma follow kuna ingwe. Ukuli pama na nevo. Iwe, kasa kawa bepa. Ukuli pama na nevo. Ne kankula mpyo kwa timu shi mama akunywa kwa timu. Ngati plus ni tia pompelele loko. Yo maiche iwe. Prezi. Venga pa. Wewe shika saka. Makamba mtawe. Ama. Chishani. Breezy. Makamba. Wewe mpame nebo mulepe meke safe. Mwachi acha ni fluku ila mwachi. Wewe ndio. Ndio. Kasaka ulwa na nebo. Ndio. Wewe. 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 Nsa nsekela mwachi nsa nsekela. Senza kala butwe senza kala ero buriru ekolu ro akwi ama senza kala butwe ero buriru senza kai mwa senza kala butwe ko tapo kuka ka saka yowe akamba ya pete mwe aku wewe bana dikwa Get away! Ama na afu NTV ni bangi paya. Ama shua. Kani te kuntembanga na esha. Ama NTV.